Ladies and gentlemen, mimi ni chairman. Hapa nimebeba pesa niko naenda kulipia Eric Omondi. Tunataka Eric Omondi asilale ndani. So nimebeba pesa ya kwenda kumlipia cash bail. So ambieni Eric Omondi asishtuke. Chairman ako kwa njia na pesa ya kumtoa cell. Na nimevalia nguo ile ya ile ambayo ni ya kanisa, maskari wataogopa hii. So Eric Omondi nakuja kukutoa, don't worry. I'm coming to remove you from cell. Eric Omondi, we ni clown, lakini Kenya unasema ni ukweli hata kama hujaisaidia msanii yote. Asante.